Kenya inahitaji mabadiliko. Nizumo tumetangaza kuanzisha harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya. Ukombozi wa? Ukombozi ya kwanza ilitoa mzungu hapa ikaleta uhuru. Sio? Ukombozi wa pili ilileta katiba mpya. Unajua namna hiyo? Ukombozi wa tatu ni ya mwisho ni ya kiuchumi na ni ya vijana na akina mama. Vijana mko tayari? Mko tayari? Mimi nasema tuko vijana wachini bubuzela. Wachini bubuzela, wacha bubuzela kijana. Tumesema adui tuko naye wanne wakubwa. Unaelewa vizuri? Moja ugonjwa, pili ujinga, tatu umaskini, nne ufisadi. Unaelewa vizuri? Umesikia hiyo? Adui ni ngapi? Ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Sawa sawa? Hawa ni maadui tunataka kupiga. Ndio sababu mimi nimechukua mama Karua kama kombe mwanzo wangu ili yeye mwenyewe aongoze vita dhidi ya ufisadi. Na ufisadi wote tutatoa nje. Sawa sawa? Eh? Mimi nataka vijana wajiandae vizuri katika hii vita ambayo tunafanya. Maana hii yote tunafanya ni kwa sababu ya vijana. Sawa sawa? Baba anataka afanye na vijana. Baba endelee siendelee. Endelee siendelee. Kama nasema baba endelee nione kwa mkono. Sasa nimesema dhidi ya ujinga. Kuanzia mwaka ujao watoto wetu wote kuanzia nursery kupitia primary, secondary mpaka chuo kikuu hakuna karo tena. Sawa? Eh? Sawa sawa? Na wakimaliza masomo yao vizuri watapata kazi ajira sawa sawa kulingana na masomo yao. Sio pale ambapo anapata mshahara vizuri ya kuinua hali yake ya kimaisha. Hapana kazi ya kusukuma wilbaro. Unataka kusukuma wilbaro? Umekataa wilbaro? Wangapi umekataa wilbaro nione hapa kwa mkono? Mwambie Bwana Ruto wilbaro apeleke Sugoi. Apeleke wapi? Apeleke wapi? Si yeye mwenyewe aliahidi vijana at laptop. Si anasema namna hiyo? Sasa mtu ambaye umempatia laptop miaka 10 iliyopita sasa narudi kumpatia wilbaro. Je, hiyo ni ongona kweli? Hiyo ni ongona kweli? Si hawa watu ni digitali? Basi sisi vile vile tumesema tunataka kusaidia vijana wengine kwa upande ya ajira. Wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe tutaanza sasa hazina mpya. Pale ambao wataenda kwenda kukopa pesa kuanzisha biashara yako na ulipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa? Sawa? Hata wale watu wa jua kali tutawasaidia. Wale watu wa boda boda tutawasaidia. Boda boda na wale watu wa jua kali tutaleta hazina pale ambao naweza kukopa pesa kwa gharama ya chini. Sawa sawa? Na watu jua kali tutawatambua. Inaitwa recognition of prior learning, RPL. Yaani wewe labda ukukua na uko na ile certificate ya shule lakini kazi yako wewe unajua vizuri. Wewe unajua kuchoma vyuma, wewe ni welder, sio? Mwingine ni kama mechanic, sio? Mwingine ni electrician. Mwingine ni plumber. Mwingine ni carpenter. Sivyo? Mwingine ni mwashi, sio? Wote tutawapatia inaitwa a certificate of prior learning. Shahada ya jitihada. Na ukiona hiyo unaweza kupata kandarasi ya serikali. Tumeelewana vizuri? Naona vizuri? Hili sasa hatutaki kuona kama wewe lazima uende nyuma ya mbwanyenye moja ndiye yako na certificate
Yeye ndiye anapewa contract alafu yeye ana subcontract kwako. Hapana. Wewe utapata contract direct moja kwa moja kutoka kwa serikali. Sawa? Eh? Sawa. Kwa upande mwingine vile unajua gharama ya maisha imepanda sana. Bei ya unga iko juu. Bei ya sukari iko juu. Mafuta taa, mafuta iko juu. Mafuta ya kupika na mafuta taa sio? Tutapunguza gharama ya maisha ndani ya siku 100. Serikali yetu kiingia katika utawala ndani ya siku 100 tutapunguza gharama ya maisha. Bei ya unga itarudi chini. Sawa sawa? Tunaona vizuri? Tunaona vizuri? Kwa upande mwingine, kwa upande wa ugonjwa tunaleta baba care. Unasikia? Semeni baba care. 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 Baba care itahakikisha ya kwamba Wakenya wote, kwanza tutahakikisha kwamba vituo vya matibabu zimeletwa karibu na pale watu wanaishi. Pili, ndani yake itakuwa iko daktari, iko manases, kuna vifaa vya kutibu watu na dawa iko ndani yake. Sawa? Pili, Wakenya wote, watoto, vijana, wakina mama na wazee watakuwa chini ya bima ya matibabu, Health, National Health Insurance Scheme, ili wakiwa wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Sawa? Eh? Sawa sawa? Hiyo mpango ya baba care. Sawa sawa? Alafu kwa upande mwingine, kuna wale jamii ambao ni maskini, ambaye hakuna hata mtu mmoja ndani ya jamii hiyo ambaye anapata mshahara. Wakati wengine kwa kuna bala njaa, watoto wanalala na njaa. Sio? Sio? Hatutaki kuona kama Mkenya yote analala na njaa. Tunaleta mpango ambao unaitwa Social Protection Program. Jamii hawa watapata msaada kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Sawa? Eh? Alafu wale wa mama ambaye wana watoto lakini hawana mabwana. Single parent mothers. Sawa? Eh? Hawa wa mama. Hello? Vijana, poleni kidogo. Waje mabango kwanza ili watu waone sura yangu vizuri. Kuna sura wasichana wengine nataka kuona pale. Tafadhali wache hiyo mabango, nataka kuona wale watu nyuma yenu hapo. Nataka kuona sura yenu. Sawa? Wacheni hiyo mabango hiyo. Hiyo bana toa. Toa hiyo bana. Yeah. Hello. Sasa mimi nimesema hawa wamama ambao wana watoto na hawana mabwana watapata msaada kutoka kwa serikali yetu. Sawa? Sasa mimi nataka nyinyi nyote tutembee pamoja. Mko tayari tutembee pamoja? Mko tayari? Najua wale wengine wale group hili ya Tangatanga wanapiga maporojo mingi sana. Wanaongea kama papagai. Papa. Hizi baba mtu akitendawili amefanya nini? Amesema nini? Anapigana na uhuru na nini? Hakuna nini. Wajana na uhuru, angalia baba, tuone na wewe ana kwa ana. Sawa? Tuone ana kwa ana. Eh? Amesema sisi nini? Sisi tunataka kuleta mabadiliko ambayo yatasaidia Wakenya wote, haswa vijana. Kwa sababu mimi naongea juu ya mambo ya ukombozi wa tatu wa Kenya. Na mimi nataka vijana wajue ya kwamba yale mimi nafanya kwa niaba yenu. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Mtaona vile kazi itafanyika. Baada ya sisi kushika hatamu ya utawala 9 mwezi wa 8, Kenya itabadilika.
Wale jamaa hawezi kubadilisha Kenya, manake wao kazi yao ni kupora tu. Unajua tu kupora. Kupora. Kupora tu. Kupora tu. Sawa sawa. Sasa mko tayari? Mko tayari? Sasa Nyoro yuko hapo, umeona Nyoro? Eh? Nataka muangalie Nyoro governor. Sawa sawa. Mtampigia Nyoro kura. Wangapi walipiga Nyoro kura nione hapo kwa mkono? Sasa niko hapo na timu Azimio, nataka wasalimu nyinyi haraka haraka. Nataka hapa wapate microphone. Tunaita ndio. Haya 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 Ruiru oye! Ruiru oye! Vijana oye! Vijana timu! Vijana Kerala! Vijana Ria! Baba endelea siendelee. Tarehe 9 mwezi wa 8 tuache bubuzela. Mwezi wa 8 rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya ni Raila Amolo Odinga. Ni Raila Amolo Odinga. Watu Ruiru niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nani amepigania wa Kenya? Nani ametetea wa Kenya? Nani ameleta demokrasia? Nani ameleta multiparty? Nani ameleta katiba mpya? Nani ameleta Martha Karua? Nani amesema Kibaki tosha? Niseme nisiseme? Nani amekula mahindi? Nani amekula mahindi? Nani amekula mbolea? Nani amekula mashamba? Nani amekula ufisadi? Nani ameuji uchumi wa Kenya? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Haya, watu wa Ruiru naona umeshika rada. Jambo la kwanza, mimi nataka kusema hivi. Kuna wengine wanaongea mengi siku hizi. Sijui kichwa imeruka hawa ama wanataka kuwa wenda wazimu sasa hivi. Mara wanataka kuchunguza sijui Uhuru, mara sijui wanataka kupiga Uhuru kofi, mara sijui wanataka kufanya nini. Mimi nauliza, kila saa unatuambia ati wewe ndio umefanya Raila kuwa prime minister. Na unatuambia wewe ndio umefanya Uhuru akuwe rais wa Jamhuri wa Kenya. Mimi nauliza yeye, bona usijifanye basi wewe ukuwe rais ya Kenya? Kama uko na hiyo nguvu yote ya kufanya Raila akuwe prime minister, na uko na nguvu ya kufanya Uhuru akuwe rais, bona wewe mwenyewe ujisaidie ukuwe rais ya Kenya. Jambo la pili, Kenya inastahili heshima. Kenya inastahili nini? Kenya haitaji mtu ambaye iko na hasira. Na Kenya haitaki mtu ambaye ako na chuki nyingi. Kenya inataka kiongozi ambaye ataleta Wakenya wote pamoja. Kama wewe uko na hasira, kama wewe unataka kupiga watu kofi, tafadhali tafuta kazi nyingine. Kazi ya rais hawezi kuwa mtu ya kupiga watu kofi. Si namna hiyo? Na mimi nataka kusema, tumekuwa na rais Jomo Kenyatta. Tumekuwa na rais yule anaitwa nani yule Daniel Arap Moi. Tumekuwa na rais Mwai Kibaki. Sasa na sasa tumekuwa na rais Uhuru Kenyatta. Hao wote wamefanya kazi yao, wameenda wakapumzika kwao nyumbani. Hakuna mtu amewafuata, hakuna mtu amewachunguza. Kama wewe uko na chuki na mtu, inafaa uchunguzi ianze na wewe. Wewe unasema unataka kuchunguza mtu? Tukifanya uchunguzi sasa hivi na ipatikane Western Hotel iko kwa public land. Ipatikane shamba ya Murumbi umenyakua. Ipatikane shamba ya ABC Farm huko Nanyuki umenyakua. Ipatikane shamba ya Mucheshi imejulikana umenyakua. Utakuwa wapi wewe mwenyewe? Utakuwa wapi wewe mwenyewe? Utakuwa wapi wewe mwenyewe? Sasa kabla hujapeleka mtu mwingine ndani, tutaweka kisha ya kwamba wewe ndio uko ndani ng'ombe wewe. Sasa wacha niite mwadi hapa aongee na nyinyi. Vijana Vijana mzee, baba anaweza hawezi? Amepanda mlima hajapanda? Tarehe 9 ni baba. Nikisema Azimio unasema inawezekana. Azimio! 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 Baba karibu Kiambu. Hapa ni Ruiru. Ile kazi umefanya ya uzalendo, ya kwamba ukombozi wa Kenya wa mara ya pili tukitafuta katiba ulikuwa katikati. Na sasa tunataka utukuombolee uchumi yetu. Na ile kitu tunataka apigane naye sana ni mambo ya ufisadi.
Mambo ya nini? Katika manifesto yake kuna ofisadi ambaye atapigana naye, kwa sababu kuna wale ambao wanatuchapa na ofisadi. Sawa sawa. Baba endelea, siendelee. Endelea, siendelee. Wapi makofi ya baba? Asante sana. Haya, tuko hapa na Mheshimiwa Peter Kenneth. Ruiru oye! Ruiru oye! Nionye jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba. Niseme hivi. Nimetembea hii Kenya na baba. Mombasa pahali Hassan Joho anatoka. Iko ngome ya ba? Northeastern ngome ya ba? Ukambani ngome ya ba? Rift Valley wa Maasai wote wako kwa ba? Nairobi Kanairo iko kwa baba. Twende Nyanza kwa baba. Western kwa baba. Sasa hapa Central vindu vichenjanga. Na watu wameanza kwenda kwa ba? Tusikubali kuachwa nje. Serikali ambayo itachaguliwa tarehe 9 ni serikali ya baba na 70%. Tukue wapi? Ya pili, hiyo ahadi ambayo baba anasema. Na baba atoi ahadi bure. Hiyo anasema kwamba bei ya chakula itakuja chini, mimi najua bei ya unga within 100 days itakuwa chini. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa huyu jamaa mwingine. Huyu jamaa mwingine. Huyu jamaa ambaye ni mjamaa wa uongo. Jamaa wa udaku. Jamaa wa makasiriko. Mambo yake ni kuwahandaa wa Kenya. Akisema hivi leo, kesho anasema hivi. He is a master of double speak. He is a master of? Anasema alitaka kupiga Uhuru makofi 2017. Baadaye anasema urafiki yake ilizambaratika wakati baba alifanya handshake. Ni gani ilikuja kwanza, makofi ama handshake? Alitaka kupiga mzae makofi kwanza, sivyo? Ya pili, deni ambaye nchi hii iko naye. A lot of it ilikuwa miaka 5 ya kwanza ya Jubilee. That fellow was in charge of all major procurement. Alafu anasema we are in a debt hole. Akitembea anaambia vijana 500 billion, wamama 250. Itatoka wapi? Itatoka wapi kama tuko kwa shida? Nimalizie niseme hivi. Nimalize niseme hivi. Na agweda kwa hali ya kemushie. Neguo. Uhuru wa umete kaunteno. Nemo anawa anyu. Araru muamwerole ireneke. Akaru muota kahee. Nemogo etekera adie na abere korumo. Age koru araru ma president. Akaru ma modhuri yoyo. Oshio nemo doge togo li avorori. Itetika vadie taadegere ya Malaysia. Kalati huo. Aumego kwa gede kura kwao. Mokoru wa hado hamwe monyi iterera modhuri yoyo. Neguo. Mweli keda nemo kama monyi iterera. Mweli keda ne Raila. Gai wa moyo atore na ijwe. Wangapi wanapigia Esther Kadogo kura hapa nione kwa mkono? Mumeona vile UDA imemaliza King'ara? Mumeona vile UDA imemaliza King'ara? King'ara alikuwa mtu tuko na yeye kwa bunge, ameisha sasa kabisa. UDA imezama na yeye paka chini. Tuko hapa na Andrew Sunkuli, mheshimiwa kutoka Kilgoris, dakika moja. Basi wananchi wa Kiambu, amjambo. Amjambo tena. Kwanza nalete salamu kutoka mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Po wapi salamu ya Kalonzo Musyoka? Na amesema niwaambie kwamba yeye hata lala mpaka siku ile baba ataingia State House. Ya pili na mwisho, wa Masai na Wakikuyu tunajuana. Tumeoana zaidi ya miaka 300. Tunaishi pamoja Narok na Kajiado. Wakikuyu mnataka wa Masai waende Kanaani waache nyinyi Misri? Wapi wale wanaenda Kanaani na sisi? Kura ya baba, basi kura ya baba, kura ya baba. Asanteni Kiambu na Mungu awabariki. Aya, sasa nataka kualika 001 Hassan Alido. Ruiru mambo.
Mukongangari. Mukongangari kinoma. Mnataka niseme ukweli? Nataka niwaulize. Kwanza nataka kuambia William Ruto, aheshimu thamani ya lugha ya Kiswahili. Neno kitendawili sio matusi. Kitendawili ni utamaduni wa lugha ya Kiswahili. So ukimwita baba ule mzee wa kitendawili, hiyo ni thamani kubwa sana katika lugha ya Kiswahili. Lakini wacha nikwambie wewe William Ruto, baba hajaua mtu. Umesikia baba ameua mtu wewe? Baba hajaiba shamba. Baba hajaiba mahindi. Baba hajaiba fertilizer. Baba hana ufisadi. Baba hajaiba pesa kutoka serikali, sivyo? Lakini wewe William Ruto na mwenzako Rigathi Gachagua, mambo ya uaji utuma iko. Mambo ya ufisadi wa mashamba iko. Mambo ya uwizi wa mahindi iko. Mambo ya uwizi wa fertilizer iko. Si namna hiyo? Kwa hivyo uwezi mlinganisha Raila Odinga na William Ruto. Mimi nimemsikia ule William Ruto anasema ati angechapa Uhuru makofi. Mmesikia hiyo? Ana bahati sana. Angesema atachapa Raila Odinga makofi, tungefinya hiyo makende yake mbaya sana. Angejaribu, angejua angefinywa kufinywa. La mwisho na la muhimu, mimi nataka niwaulize watu wa Kiambu kwa jumla na hapa Ruiru hasusan. William Ruto amekuwa naibu wa rais kuanzia 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2020. Unakuja kwa wananchi na wilbaro, kwenda zako wewe. Akwende. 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 Na mwisho nauliza hapa watu wa Ruiru, mtapigia Raila Odinga kura? Mtapigia baba kura? Mtapigia baba kura? Na namtaka niwaambie, msisikize fitina za wale watu wa fisadi. Kama ni kutoa pesa kwa wananchi, kama ni kutoa pesa kwa vijana, kama ni kutoa pesa kwa kina mama, hata kama anasema muhula wa pili alikuwa amefinywa, muhula wa kwanza mbona hakutoa? Alitoa. Alitoa. Kwa hivyo baba ni mweka ahadi, akisema anakamilisha. Sivyo? Akisema anakamilisha. Akisema, Mwenyezi Mungu awabariki. Haya, tuko hapa na governor wa Kitui County, Mama Charity Kaluki Ngilu. Hiyo ndio sheria. Bwana Ruiru hoi. Hamjambo. Mureka. Mureko rege. Machache tu. Jameni, hii ni siku tuna tuko karibu sasa kupiga kura tarehe 9. Na tuwezi kubahatisha ati yule atakuwa rais wa Kenya. Tumewaona wale wamekuwa huko. Na mimi nimekuwa tukifanya pamoja na Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Mwai Kibaki. Na mnajua kazi ile tulifanya. Kutoka huko kwa Mwai Kibaki tukawa na Uhuru Kenyatta. Na yeye aliendesha kazi vizuri. Leo deputy wa Uhuru Kenyatta ndio nakuja na waambia ya kwamba ati bei ya chakula iko juu. Anataka kujua bei ya sukari iko juu. Si yeye anasema ni deputy president wa Kenya. Kwa sababu gani yeye atuambii bei ya sukari iko juu kwa nini? Ni wewe unaulizwa ni yeye akujibu. Na sasa anasema nini? Ati bei ya unga iko juu. Na yeye ndio analete unga na mahindi kutoka Mexico atuuzie hapa. Yeye huyo ndio kazi ya mheshimiwa huyu anajiita Ruto. Na anakuja hapa kudanganya. Kweli mnaweza kukubali mtu kama huyu awe rais wa Kenya? Ile ingine nimeshangaa sana. Ni mtu kusema ati yeye akiwa rais wa Kenya ataenda kuchagulia na angalie Uhuru Kenyatta amefanya nini. Yeye amefanya nini? Kwa sababu kukiwa ni mtu yule anataka achuguliwe
vile amefanya mbaya kwa Wakenya ni huyu Ruto amefanya mambo mbaya sana kwa nchi yetu ya Kenya. Mtamkubali kweli? Mtapatia Raila Amolo Odinga kura? Nionyesha kwa mikono. Ya mwisho niyo hii. Tumeshikanisha Raila Amolo Odinga na Martha Karua. Hawa ni watu ambao wamekuwa tested and tried, and we know their leadership ability. We know what they can bring to this country. Mutakubali watuongoze Kenya? Baba na Martha. Nionyeshe kura za baba na madha hapa. Nionyeshe. Asante sana. Asante. Tuko hapa na seneta wa Kiambu. Wa Jubilee. Mheshimiwa basi. Basi asanteni watu wa Ruiru. Watu wa Ruiru, mumeona baba? Yuko hapa. Mumemwambiaje? Kura zake zote, kura zote ni zake wakiwa na madha, si ndio? Mheshimiwa baba the fifth, na tunakuomba ukikalia kiti, sababu tu tunahesabu siku sasa, tuangalilie hawa vijana wetu. Umeona vile walivyo. Asante sana na thank you kwa kutembelea sisi. Asante baba. Haya, tuko hapa na Mheshimiwa Kibe wa Gatundu North. Ruiru hai. Mko poa? Na baba je? Asante sana baba, tunakukaribisha hapa Kiambu County. Na tunashukuru sana kwa sababu umekuja kama mara tatu. Na tunataka kukuahidia kuwa sisi tunataka kukua kwa serikali. Na jambo lingine baba, tumeshangaa sana kusikia kuna jamaa anatishia kuwa anaweza pigia rais wetu makofi. Tunashangaa, tunashindwa. Kama anaweza piga rais wetu makofi, na wananchi atawafanyia nini? Osho nipodo wakue kegete. Kwa hivyo sisi tunataka kusema tuko mbele nyuma yako, na tunataka ukuje dio ile kazi ambayo rais wetu ameanzisha uweze kumalizia. Asanti sana na karibu, na bado tunakushukuru kama wamama kwa sababu tuletea Martha Wangare Gakarua. Si wa mama tuko juu. Asante sana. Thank you. God bless you. Haya, sasa nataka kutambua Fred Gumo yuko hapa. Ainue mkono juu. Baba tufungue mkutano sasa. Haya baba, tuendelee. Hello. Hello. Ruiru hey. Ruiru hey. Ni kitambulisho, risasi ni kura. Mnazo? Mnazo? Bas, tarehe 9 mwezi ujao alfajiri, baba kama mrijeshi mkuu atatoa amri. Sawa? Atasema namna hii, atapiga parapanda. Itakuwa namna hii. Jeshi get together. Jeshi forward march. Jeshi about turn. Jeshi fire. Vijana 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 fire.